functional time slot until this moment. Oja, thank you, David, gift of life, that I am still in this land of the living. I hail you, King, almost like King. Jahai, Jahai, the King Rastafari. Kinai still in Kadama Sagona's Imperial Majesty. Emperor Ile Selassie, Ja! Rastafari. Give thanks for the gift of life. Food, shelter, and clothing, almost high. Thank you for giving us an election through this creation, oh my Lord. I man pray for more life, more health, so that I man could accord and show more respect and manifest thy faith today, tomorrow, and forever. I pray and believe and trust in you, most high King Jah. Rastafari. Selassie. Selassie. The most high King, Imperial Majesty, Emperor Ile Selassie, Ja. Rastafari. Greetings, Beijing assistants. Rasomosha hapa kutoka Beyad. Acha mti. Represent. Greetings, the name of the Imperial Majesty Emperor Ile Selassie I First. I am Ira Sfura. Kolaiman Madonna. Kolaiman Black Man Rastafari. Outa Beyad. Outa Kawangwari. Yatina Wasi. Greetings in the name of His Imperial Majesty. Me is Anita Aras Jinjapo, Ama Viro Simbaya. It's about peace, equality, you know. Reggae music must be there, man. I answer the as in how you live with the other people, how you live with the surroundings. You know, man. Maduko on the shirt in our world. You're a troublemaker, but you're not a Rasta man. Rasta man is a Muslim man. You know what I mean? And I live to a kid to a day. Pandaki Akosa, no, and I make peace in a killer movie. And I better make a park on the south, you know, man. Rasta man, you know. Why call him a Rastafari, man? Huh? Samson himself was a Rastafari. He had dreadlocks on his head. He had seven locks. So come back to what all those children on what is a new one about parents on him of what dedicated, why she like to live it. Why she dedicated, why she like, why she got temple. So Aisha can manifest the love of the Rastafari. Then Kamaja created creation according to the biblical notion, the story of Adam and Eve. Najaka creates, Lembojali creates killer kito, Kuramati Lembojali creates machine to cut down the hair of man. Najaka on everything was good before his sight. So Mehaniki try to look back and try to picture the story of creation. Sonika Jali create machine of Shavian, Sonika Jali create Caesar, Najaka made Mr. Rabinetti creation. So Rastafari, but if you trace back to Leviticus chapter 21, my Lord, that the Rastafari upon your own Saki, but you're not Nazareth, you're Rastafari. Recording land from the tribe of Judah, elect of God, light of creation, Kadamawi, Kadamawi, Kadama Sagona is in the last one. We apologize, man. This man is our angel, this man is our Lord, this man is our God. Don't apologize to no one, my Lord. Don't feel sorry to no man, don't apologize. This man is our God.
Because if you're black, if your mother is black, if your sister is black, then I don't believe your God will be white. Stop no white God in Africa. No white God in Africa. No white God in Africa. Yeah, man, you're black people, so your God has to be black, you know? Show respect to black man, respect your black people. First of all, the outlook, the love, the shape, the last battle, we have to pull it. The reason as to why I and I have put on my turban, because turban is crown lord. It's a symbol of a crown, crown of the children of the most high king, his imperial majesty and highness last year. Na vile bado bridge na metry people, ni respect ya Rastafari ni funike part of my body. Yeah? Even as a man, so I continue ya part of my body ni kuje hapa, ni kuje mi mwa ifi sana uneke. And just because then I put on the turban, it's not that all man who put on the turban is Bobo Shanti. The denier being, but still put on the turban to be used that, you know? So, ni respect ya crown. Hende wale we mwenyewe. Now be your name is Imperial Majesty in Crown is last year without shame, without apology, Lord. So let's not even manifest in the truth. Nikifika dredi yangu bado, na vile bado inaonyesha timinesi yangu bado. Hii crown, sikuwa identity, the first thing them associate and I will just be up, you know? And I don't think up is bad, but it was created by Jah. Go back to the Bible, read Genesis chapter 1, verse 29, Lord. It's the root of the plant, you know? I don't think Jah did something that is bad for man. And asking about the benefits of the herb. The herb then I Rastafari for meditation for spiritual purpose. It has health benefits, Lord, you know? So why? Tukiangalia kwa creation ya Jah, Jah aliangalia kila kitu yenye aliumba, alisema kufiti. So, kuna vile kuneza ingia kwa hii system ya gava, unakuja kukoroka mind, unakumbia kwenye kitu ni mbaya. So, inamaanisha bado wana judge God, mwenye alitengeneza. Juu, hizo ni benefits yenye iko nazo, watu kiangalia, cancer. Kuzimu kunja zini unapata ni difficult sana. Mbona unangali yangu unapata watu wenye wakona dosa sana ndi wanakonje kama kunja zingine wakwate. Kuyangalia these indigenous people over here wanatumia hiyo half. Watu waku very, very healthy. Na wanatumia hadi natural food hapo. So hiki tu ina rhyme tu na mili yako. Herbs is for you don't smoke, help to get high. Yeah, it's for medications, for meditation.
education purposes. Yeah, education purposes. So, education. That's our bread. Our daily bread. Now, according to Dr. Sebi, and you are a lot. Yeah, Dr. Sebi is going to focus on that herb and some natural organics, and it's going to cure diseases. No, no. Now, in his experiment, Lefiake, in his lifetime, in the face of the earth, Alika, akichunguza herb this defeated. Akakama karada in a cure declaim, in a cure diseases most. I take it. Yes, it's important to do more research about the plant, you know. You can't convince someone who does not know the importance of the plant to go ahead and use it, you know. Because if you abuse it, it's gonna crash your blood. You know, herb is something spiritual, it's something old, you know. So more research needs to be done about the plant. And more education and awareness to be done to the people, so that people know what it is. Let it not be taken, even though them will not do full legalization as a librarian is asking for, but let them know. Let them do some research and education about the plant, you know? Don't just criticize what you do not know what you're criticizing, man. Because if all your forefathers criticizing is normal. First of all, I want to give thanks na a lot of acknowledgement to Ras Bobo Shady out of Kangeme Master because he is teaching the art. So to inspire people to do art, to win love your mankind and to teach the gospel and the teachings of Rastafari through art. Because about zile art in the Bahama family, most of them zina zile colors are Rastafari. Na every color in a meaning. Najua. So, I try to inspire and pass message to Rastafari and to bring more love to the people by creating art, because art is about happiness, about kindness. So, I do real works, nafanya works as a job. I do the works that just bless it, I and my hands to use, I and my brains, I and my eyes. So I give thanks to the Most High King Rastafari, right? The blessing I might give to life and good health, you know? That is the highest, man. Without life, nothing more can happen. So I give thanks to the Most High King Rastafari, right? Hapa the yard, hapa hapa hii foundation ya Rastafari, hapa bado tunagrow. Tunafanya hapa, tuna manifest the works of Jah. So tunafanya beadworks hapa. Kama bridge na mesema nafanya artworks, mi hapa nafanya beadworks. Hizi ni hands za mkono hizi. Hapa nafanya mbaka kiyoldas, hizo ni chains. Nafanya mbaka zile zingine pale, tunafanya kazi more by lot. So kazi siya mtu mmoja hapa. Kazi ni ya collective as Rastafari, because we live as a society, we live as a family. So works is a mtu mmoja. So zile works zote tunafanya hapa, tuna try kumanifest ile love ya nature to the almighty Jah Rastafari, right? So una try pia kukama up na idea small, mtengeneze kitu unique enye mtu ana. Pia umeona acts zingine pale zina jina za watu. So ukirequest yako yote ambayo ina jina, my lord, we una mtu oda yako, then I and I Rastafari nitashughulikia. As long as jana ni bless my life na good health, my lord, I will always do what I have to do with fire life. Because I'm on a mission to please Jah. Yeah, man, no matter what people are going to say, you know, I'm Rastafari, just to the bone, my lord. Kuna makazi mob hapa, napiga maportraits. Kuna hizi maportraits za rarangi. Tunaweza piga bado na pencil work ama chako. Tukingia hapa. Kuna hizi za pencil. Kalu kiangalia bado ni kazi safi hapo. Yeah, man. Just doing the works of Jah. You can see nilianza nikiwa mlezi sana, nilikuwa nasomea IGAT na primary. Nilianza tu kimchezo mchezo nikiwa class 2 hapo hivyo, mara tatu mbili tatu, kama maclassmate walikuwa nashindwa. Mimi na focus sana na maart kuliko kitabu sana, unaona. Hadi huko nikakuja nikapua jina fulani hapo hivyo. Because bado nilikuwa nacheza kama mimi hizo sekta za art nini. Nilianza tu kitambo, si sahi. Really, what inspires you? Okay, maybe to mob za observation. Nizangalia kitu, nizangalia mseni, mchore. Na bado kuna artist bado wananipele motivation. Unapata kuna artist bado wanatumia hata mikono mbili kuchora na cheki na kuna speed fulani, unaona. So hiyo wanatrain nifike hapo hata mimi. Hili tu ni zile samples kiasi zenye mzee naona, hata zingine ukitaka unaweza fika mtandaoni, unaangalia FB,
niko hivyo wewe niko sa virusi arts angalia pia social media wewe niko sa na unaona kama maybe inakusaidia art kwa maisha ama unaweza sema art imekuokolea wapi maybe in life. Okay, mimi yake naweza sema kwa ile fi yangu yenyewe art ndio kila kitu. Because mimi ndio inanipatia happiness ya kimaisha. Hakuna ati msetia na anakuja kunijaja, ati anakuja kuniambia ati vile kazi yangu ni mbaya ama nini. Watu hii hata wa shule na inspire wakipita hapa wakiangalia tu kazi safi hata kwa mabati kiangalia. Unajua nashindwa tu surface car hii unaweza chora aje unaona. Watu sasa wanakuona ile motivation ya huyu rasta jo. Na binyani anajaribu kuonyesha kitu fulani inawezekana. Maybe challenges una face in terms of art kama maybe kupata material ama wewe uko sawa ama kuna vitu maybe unataka zi improve in life going forward. Mimi nazapenda vitu more improve because hizi material si ni expect kiasi kwa canvas hivi hizo marangi ma acrylics lazima tu toboke unaona. Kwani lazima tu unajituma vile inafaa at least upate hata kama ni canvas kadhaa rangi kiasi. Ile tu kujituma unajua hizi kati hapo zikuje unaona. Lazima tu yani at least hata wewe una watu your best ndio zipate. Unaona? Na unaweza ambia nini maybe wasee ama hata watu hii vile unasema una inspire na kuna mwenye pia anataka maybe kufanya art kama career ama kuna mzazi wake anamsumbua mahali na unaweza taka kuambia mzazi nini kuhusu mtoto wake mwenye anafanya art na bado yuko na ni mdogo unaweza mwambia aje? Unajua kwa mtoto mdogo mimi ninasema ni choice ya mtu. Ukiona hiyo kitu ni fiti na uko na ile passion unajua art ni passion eh. Ukiona ile passion poa na unaweza uko patient unaweza kaa tu chini eh. Nile tu nafaa ukuwe tu na ile time, utipatie time yako, ujijue fiti. Na kwa wazazi wenye bado wanafungia watu hii nini wasijijue. Nafaa wanaambiwa bana, mtu hii anafaa tu anajinikia choice ya maisha. Vile neza jijenga, vile neza nendelesha maisha yake, unaona? Kama YouTube. Usa hizi ni YouTube nafaa ujijue, eh? Si ati unapangiwa live, unaona? Ni life wewe unajimekia live. Rasta got soul. The foundation yetu ya theater hapa imetuhelp tena sana. Mimi kwanza kama mimi imenihelp sana juu mimi some of the time nilikuwa niko idol. Najua idol mind is not good, unaweza fanya vitu vyenye si, unaona? But sasa kama hapa hivi kupatana na mapeji na hapa kimoja, at least na learn from each other na make positive things every day, unaona? Kuja hata kupatikana yenyewe umeboeka nini uko no beji ni wako hapo wanapita na kuinua with some facts hapo hivo, at least unachangamka. But hata mbali na hiyo kuchangamka bado tunapata hapa juu tuwezi kaa tu hivo tukifungua base bila kufanya kitu. Lazima tufanye kitu unique yenye wase wengine kutoka kiwa huko wanakuwa inspired wanakuja tu imeniokolea sana this foundation Lord imesaidia sana sisi kama mayouth man to settle down to do some real work. It's coming up kwa msemo when you can't sit down to do some real work. Sisi work sasa ingekuwa
See, I'm not. See, I think I'm proud to be young. I give thanks to the most I give, you know. This last year, I was ever living, ever show ever faithful. And I'm putting a strong love on you to rise to the job I am. You sit down as bridge and use your mind, do more what's not. I'm manifesting the love of Rastafari and teach more to be good for the Lord. So, for part of this year, I'm my life. Something of respect. Clean up, come away. You have to give back to the society. Okay, you don't appear bad on the chat. We're going to put up my paper in the ground. I'm going to go on a visa. Come, you want to clean up. Patiki, Lanzani, Tukanzani at the Yvica, because you can the last year with your channel. You answer them to Kiasi. Ainani, you are under the only Bambika Nayo. That's it. You have done Bambika, you have Patiama. My positive comments, I do not feel it could be it, you know, take it. It is up to me. We too much to give back to the society. This is your name. I'm not shooting kids because I'm by easy, by easy, man. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I think I'm going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. But the cleanliness is next to goodliness. I check it. True. From cyber na kafiti. Yeah. Na magonjwa bado. Yeah. Then we do more than try to trade to the society. Nah. Art piece. Bora tu unarada art yote unaweza do. Una give back. Na kwanza art, imanishi joe ati joe unatafuta vitu most. Art inaanza na kila kitu, kitu yote unukona, kitu yote unona around ni art. Unacheki. So, mabwezi wengi wanategianga job ina pay the most. Yondo wana look forward to, lakini wajui hizi job kiasi kiasi, art nini, ushona, unacheki. Yo pia ina pay, lakini harati. Naweza chapia vijana, as in, usiangalie job ni ufala ajamu unachafuka aje. Borena being Joe Food Quotable. Kusione ni kaufala. Na duki tuingine mwuzi sana wadwezi. Wadwata wanajaribu. Hawezi. Saa. Got soul.